Creative Generation. Sanima. Sanima. Kunde kunde ati kunde kunde ni boka ya waluya kunde kunde oh DJ hole DJ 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 hole DJ shikilia hii wimbo ya eh Sunday yes Sunday mwan Sunday mwan muchungachi mutumishi kuamisa nayo eh hobamisa nende eh by the way hiyo wimbo inaimba you know yeah we are songers sisi ni waimbi. And when we song, we donate. Why are you checking? Yeah. Eh, hey. When we song and sing, we donate. Yeah. Tulisaidia huyu kichana anaitwa Pahati Pukuku. Yeah, hii wimbo ilikuwa ya Kiluya. Eh, Pahati Pukuku tukampa. Si Pukuku. Eh. Pahati. Eh, huyu kichana amekataa kunyoa nywele. Ndio. Eh? Sungura MC Ngong. Ndio. Sasa ukikuwa MP utajiita ndofu. Ndofu hii. Hii itaitwa ndofu. Eh. Pia, naona pia deputy yako hapa. Deputy governor. We ni MCA ama deputy governor? U ni MCA. Irika yako ni ya MCA. Sasa, MCA sungura, sungura umechukua mwili ya deputy. Wewe umepaki na mwili ya deputy. Aituru, tunawapenda waheshimiwa wote. Wapi makofi ya waheshimiwa wetu? Yeah. Wait. Ah. Kama umekaa karibu na mtu na piki makofi chua mkono yake, iko ndani ya mfuko yako. Wapi makofi ya waheshimiwa? Mutumishi. Eh? Paitebe unajua munasema, oh Kenya we are sotering. Oh Kenya situi mahindi imepaki ya wiki tatu. Tunasota aje na tunatoa pesa mupya. Na tunalisha president wawili. Ule tulichaku, ule alichiapisha. Na ule tulichakua mara mbili. Oh yes. Ndio. How come? Eh? Nyinyi munasema tunasota, tunasota nini? What are we sotering? Kama unasota ni wewe unasota. Kama hauna pesa ni wewe peke yako. Ndio. Sande Yesu. Sande mwami. Ehe. Mchungaji. Mtumishi. Paitewe unajua yeah. Ukienda Amerika. Kenya ni inji ambayo mimi hata nikiulizwa nisaliwe tena. Utasaliwa wapi? Kenya. It doesn't matter. Nitazaliwa Kenya, Kenya. Kawangware, soko mchinga, uchinga ikakua kasi. Na Muafrika. Amen. Ndio. Kenya si hami. Ehe. Si. Munasema Kenya tulisaidia. President ule alitoka juzi USA. Alikuwa naitu Obama. Alitoka wapi? Hapa Kisumu, Kenya. Si tulisaidia USA president. Ndiyo. Juzi umona tumeforce. By force tumepeleka lawyer Canada. Miguna miguna. Anatoka wapi? Kenya. Juzi umeona tumeanza kuinteract biashara. Tunatafutia Wetangula Dubai. Lazima aende. Uya. Munasema Kenya. Tutasaidia hii dunia mpaka ijiwele. Tumishi. Mchungaji. Ndio. Paitewe unajua unajua Obama kitu inanifurahisha ako na Ukenya bado. Ndio. Unajua even the way he presents himself. Obama. Obama akitokea hapa utajua. Utajua the way he engages with you. The way he represents himself. The way he interacts with you. Very clear. Yani mpaka unafeel Obama tulisoma na yeye. Obama ni jirani yetu. Obama ni ananiusianga kwa duka. Na unamuonanga kwa TV. Unamuonanga kwa cassette. Hebu introduce Obama. Sasa yeye ni pinatamu. Introduce wacha nitokee hapa. Ati yeye ni pinatamu yes president. Ni former. Okay. Aya, ladies and gentlemen, the moment that you have been waiting for His Excellency, former US President, incoming Nairobi County, Wapinduru, makofi ya His Excellency Barack Hussein Obama. Makofi ya Obama. Thank you so much. Thank you so much. MCA, I can see you. How you back there? How are you? Yeah. I can see you. Thank you so much, regular. VIP, how are you? I can see you. Back there, how are you, regular? Thank you for coming for the show. Alafu Obama anakuanga mjanja. Ndio. Obama akienda mahali anajifunzanga lugha ya huko. Unasikia? I want this opportunity. Na unasikianga kitu anasema. I want this opportunity for all of you to come to this show in Gong. Yeah. And I'm sure that you get entertained today. Alafu kabla aendelee unasikia anawasalimia na ile lugha yenu. Ndio. Niaje. Wasi. Ndio. Guy. The Tima. Ndio. Ehe. Alafu anaendelea kujirepresent. Ndio. I want to show you today we're going to have a beautiful event today. Thank you for coming and going. Please be my wife. I'm very entertaining.
I want to say thank you because of coming today. Thank you so much. God bless you. Thank you. God bless you. America. Huyo ni Obama. Sasa. Umeona hata vile amejirepresent. Introduce ule tulichagua mara mbili. Kuna president wawili. Ule alijiapisha na anakuanga na wanaume waoga. Haya. Sasa. Imefika ile wakati wa kumkaribisha Yosua baba daktari injinia wapi nduru sangwe ya baba wewe wapi nduru ya baba nduru na sangwe ya baba. Aya. Siku ya leo tunaenda kufanya bzuzuzu. Wamama na vijana tunafanya bzuzuzu. Wewe unaenda kupigwa tia gas na kusema. Ndio. Mchungaji? Mtumishi? Sande yes. Sande mwami? E papa. Unichansero, niweze kumushinda shetani. E papa, unichansero, niweze kumushinda shetani. Governor wa West Pokot. Akiitwa? Loyangapuo. Naibu wake ataitwa? Kijana fupi, round. Sande Yesu. Sande mami. E papa unichasero, niweze kumushinda shetani. Timu ya mpira ikiitwa Liverpool, nikani itaitwa matumbo pulu. Arsenal. God bless you. Asante.